Mashirika yasiyo ya serikali pamoja na makundi ya kijamii kaunti ya Kwale yamewataka wananchi kujitokeza katika zoezi la kuidhinisha mpango wa miaka 10 wa maendeleo katika kaunti hiyo. Uongozi wa Gavana Fatuma Achani umeanza kukutana na washikadau mbalimbali ili kukusanya maoni kuhusu mpango huo wa maendeleo. Mashirika ya kijamii yamesema ipo haja ya kila mmoja kushiriki zoezi hilo ili kuhakikisha serikali itatekeleza miradi ambayo itawafaa wananchi wa kaunti hiyo. Miongoni mwa idara zinazopewa kipaumbele kwenye mpango huo ni ile ya elimu, mazingira, barabara, maji, afya, ardhi na kilimo. Tunapangilia maendeleo ya miaka 10, that is 2023 paka 2032. Pili, tunaashiria ile zile idara zote za kaunti vile ambavyo zitaweza kuweka mgao wa fedha wa maendeleo katika hizi siku zijazo. Hivyo basi kuna haja na ni muhimu mashirika ambayo sio ya kiserikali yaweze kuwa na ufahamu huu ili waweze kusukuma jamii na kuelimisha na kufahamu ili serikali iweze kutenda yale ambayo yanastahili kufanyika kwa mujibu wa sheria na kanuni na sera na jamii iweze kupata huduma ambayo inastahili. Mimi nitatushauri sisi wenyewe kwamba tuwe wepesi wa kufuatilia mambo ambayo yanahusu, kwa sababu hii mipango yote inatuhusu sisi wenyewe. Kwa hivyo ikiwa jana ulikuwa katika mpango wa ADP, usiseme ya kwamba mimi nilishafanya yangu limekaa. Na kwanza hasa hii county sectoral plan ni mpango wa miaka 10. Ule mpango wa mwaka mmoja hautafanikisha ikiwa yale mambo unayoongelea pale hayapo katika mpangilio wa miaka 10. Kwa hivyo sasa hii pia ni wakati mwafaka uhakikishe kwamba sote tunafika katika hivi vikao. Mwanamke ametajwa kwa kiwango fulani kwamba kuna women and youth empowerment, kumaanisha kwamba wametujali sisi kina mama, na kama kina mama tunajua elimu ikipatikana na kina mama imepatikana na ulimwengu mzima. Kwa hivyo naona wamegusia.